Mama Jimmy. Sasa baba Jimmy. Leta chai paka mukate ulete na mayai. Sawa Jimmy. Kuja kuja chai na shule. Na kuja. Arisha. Jimmy angalia nani anagonga mlango. Acha nene niangalie. Jimmy angalia nani anagonga mlango. Nani akondolea kwa baba? Baba ni ango. Amekuja na ingo kutoka ushako. Amekuja na nani? Anakuja na familia yake. Amekuja na nani? Anakuja na jikwekwe. Anakuja na Mama Jimmy. Sana Mama Jimmy. Jimmy nisiti mafungeni kateni na mnyamazi. Dana Baba Jimmy tunakuona funga mlango tuingie bwana tumechoka. Baba Jimmy funga mlango bwana matakonga. Karibuni sana. Karibuni sana. Una chakula? Karibuni sana. Na nyumba ni kubwa. Karibuni kwa nyumba yao. Baba nataka kukula. Baba nataka